Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi kiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate, hatuko tayari. Kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huko kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo, kutokana na utandawazi, kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema.